bwana governor, mheshimiwa Pato, wakuja watu angalia kwa sababu hii team ni ya mayoungster. Hii ndio future ya hapa Chukaramba Ngombe na Tharaka Nithi County. Next Sunday tuko Kibonga United na tutachezea huko Kibonga. Kwa hivyo tuko na shida ya basi ya kusafiri. Tunaomba basi ndio hata tusafiri tukua wengi na mafans. Tunaomba pia tusaidiwe na mipira, tusaidiwe na boots, na pia tukiweza kupata coach itakuwa vyema sana. Kila game tunalipa 3,000. Na kwa hivyo itakuwa vizuri sana. Hizo mechi zote 30, hiyo ni 90,000. Hatuwezi tukaweza kulipa hiyo gharama yote kisisi. Kwa hivyo tukipata wasajili, mheshimiwa akuja tusaidie, governor akuja tusaidie. Ningeomba ni uwanja. Tukiweza kupata ile uwanja yetu training ground ya Kibumbu, tukiweza kutengenezwa na tuweze kuchezea pale vizuri, naweza nikasema itakuwa mwafaka sana hawa vijana kuongeza maarifa na kuweza kujituma zaidi, kwa sababu kwa sasa hatuna uwanja wa training.